kwenye huu jukwaa. Karibu, karibu, karibu sana. Aleluya. Nusopaki. Aninyinga ilu mwalimera duwa. Na tuwezi kuwa na vijana wetu wanakaa kwa bench in the court of appeal na wanasema wale watu wanaotaka kuoana mume kwa mume, mke kwa mke, wapatiwe nafasi ya kuwa na chama chao katika nchi ya Kenya. Kiafrika, kibaluhia, kikenya, kidini. Hiyo ni maneno katika Afrika hatuwezi kubali. Tukiwa katika mikutano ya nje huko Ulaya, wazungu wakijaribu kuleta hiyo, sisi huwa tunawapinga. And we always cut out the day. Tunakuwa supported na Asia, Arab, South Americans and Americans kushinda wazungu wa Central Europe na wale ambao wanataka mambo ya wanaume kuoana kwa wanaume ama dada zetu kuoana wenyewe. That is not our culture. That's not within our traditions. Lazima bunge yetu ikae kikao cha kusema hiyo haiwezi kufanyika hapa. Uganda Museveni amekataa. Ukienda Tanzania, president wa huko, Madam Suluhu Hassan amekataa. Ukienda nchi zote hata za West Africa wamekataa. Kutakuwaje koti zetu hapa Kenya? Na Kenya is the shining example on issues of political, economic and social in this area of Africa. Hatuwezi kubali hiyo. Serikali yetu pia, hii serikali ya Bwana William Samoei Ruto, ijaribu sana kuhakikisha ya kwamba ruti zile zote za magendo zimefungwa. Kama ile kasi wanafanya katika Kenya Revenue Authority. Iendelee katika area zingine ili pesa za kutosha siwe katika hii nchi. Watu walipe kodi. Hiyo tulisema zamani kama watu wa vyama vya wafanyikazi. Tukasema kwa mambo ya tax evasion. Watu wengi wakubwa hawalipi kodi. Wale madirectors wa makampani fulani fulani. Wanaajiri watu kama outsourcing, hao watu hawalipi kodi. Yote tumeandikia rais aangalie maneno kama hayo.